Ni vyema kila mtu ambaye unaonisikiza, ongea mambo yanayostahili. Ulimi wako umebeba uhai, umebeba kifo. Ukiongea jinsi ambavyo mwaka utakavyokuwa, hivyo ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo ninainua roho yako, ninainua spirit yako, uanze kuongea, utumie ulimi wako kwa njia inayostahili. Uanze kuongea mambo ambayo yataleta faida kwa kazi ya mikono yako, faida kwa familia yako, faida kwa jamii yako mzima. Kwa sababu daima watu hawaishi kwa vita. Daima watu hawaishi kwa mafumbi. Daima watu hawaishi kwa jasho ambayo haina faida. Kuna wakati ambao Mungu huwa anaweka ya kwamba ni mwaka wa kufanikisha watu wake. Iwe challenges ama kusiwe, Mungu atafanikisha watu wake. Kuwe na milima ama na mito ama na mabode, kusiwe, Mungu ataweza kufanikisha watu wake. Usikie vizuri, lakini inategemea mambo ambayo utakayo yanena. Kwa hivyo maneno yako ambayo utakayo tamuka ni ya maana sana. Mungu akaangalia Adam, akamwambia ya kwamba go and rule, enda ukatawale na usitawaliwe. Na hisi roho wa Bwana naweka ule msukumo wa kukunenea ya kwamba go and replenish, go and prosper in Jesus name. Usitawaliwe. Labda miaka mingi umetawaliwa na poverty, lakini wakati huu ushike yale maneno. The first couple on earth waliweza kupatiwa go and rule, enda ukatawale, usije ukatawaliwe. I hope kila mmoja ambaye unaonisikia, and it is my prayer, utainuka, utainua spirit yako na kuanza kukataa kutawaliwa. Kataa kutawaliwa na magonjwa, kataa kutawaliwa na umaskini katika jina la Yesu Kristo. Kataa kutawaliwa na wachawi na waganga katika jina la Yesu. Kataa kutawaliwa na failure in life in the mighty name of Jesus Christ. Anza kutamuka na kusema ya kwamba hakuna wakati nitatawaliwa. Neno la Bwana linasema, akawaeleza, go and take dominion.